yangu naitwa Emmanuel Agustino. Mimi ni wakili wa mahakama ya rufaa, mahakama kuu na mahakama zilizoko chini yake. Ndugu mtazamaji, nakukaribisha kwenye kipindi cha sheria inasemaje. Mimi na mawakili wenzangu, mawakili nguli kabisa, tutakuwa tunakutana hapa hapa kujadili masuala ya kisheria, lakini pia kujibu maswali yako. Usisite kutizama kipindi cha sheria inasemaje hapa hapa Channel 1. Jina naitwa Christopher Julius, ni mkazi wa hapa Dar. Nilikuwa na swali moja. Nilikuwa nataka nijue kwamba ikitokea mwanaume na mwanamke wameishi kama wachumba kwa muda fulani, hawajaoana, sio wanandoa, lakini katikati ya uchumba wao ikatokea mmoja amefariki, tuseme labda ni mwanaume, alafu wakawa wameacha zile mali ambazo walikuwa wamechuma pamoja au walikuwa wamechuma mmoja, je, huyo aliyebaki atakuwa ananufaika vipi na zile mali na zitakuwa zitumika sheria zipi sasa hapo? Tunaendelea na elimu yetu, elimu ya sheria, na sasa tunajibu swali la Christopher ambaye ameuliza kwamba anaishi na mpenzi wake, hawajaoana, kwamba akifariki mali zake zitakuwaje. Kwanza niseme kwamba Christopher, kama unaishi na mpenzi wako na hamjaoana, maana yake hamna hadhi ya mke na mme. Kwa hiyo ukifa umeandika wili au umeandika wosia, wale watu watakaotajwa kwenye wosia hao ndio watashughulika na hizo mali zako. Lakini pia kama huyo mpenzi wako, sasa kuna swala jingine kwenye sheria ya ndoa, kifungu cha 160 kimetengeneza utaratibu ambao watu ambao wameishi wote kwa miaka miwili na zaidi wanaweza kuchukuliwa kama mke na mme. Sasa lakini inabidi hiyo presumption au huko kuchukuliwa kudhibitishwe mahakamani. Kwa hiyo huyu mpenzi wako ambaye mnaishi wote, kama mmeishi zaidi ya miaka miwili, na kama anaweza kaikonvince mahakama kwamba mlipata hadhi ya mke na mme, basi anaweza kachukuliwa kwamba alikuwa mke wako, na katika huo kurithi mali siku zote mke anarithi pia mali za mme wake, kwa hiyo akawa mmoja wapo wa warithi. Na hili swala nafikiri limekuja na limekuwa likijirudia kwamba mtu anaishi na mwenzi wake wakati hawajafunga ndoa, na nadhani mazingira kama hayo, baadhi ya watu wanadhani kwamba unaweza ukaishi tu kihorera kwa miaka 3, 4, 5 alafu maisha tu yakaenda na bila kuwepo na hadhi hiyo ya mke na mme. Sheria chini ya kifungu hicho nicho kisema cha 160 kwenda mbele huko kimesema kwamba mmoja wapo wa wale wanandoa ambao haijahalalishwa anaweza akaidhibitishia mahakama kwamba wakati wanaishi wote walipata hadhi ya mke na mme. Sasa hiyo hadhi inaweza ikapatikana vipi? Kwa mfano, wale majirani wakati mnaishi walikuwa na waonaje kwamba ni wewe ni mke na mme? Mkialikwa hata kwenye harusi, ile kadi inaandikwa Mr. and Mrs. Christopher, wakimaanisha wewe na huyo mpenzi wako, na labda mmepata hata watoto. Kwa hiyo mkao mnaishi katika mazingira ambayo kwa kweli ushahidi wote ule ukikusanywa unaonyesha kwamba wewe ni mke na mme, basi yule mke wako hutamchukulia kwamba naishi tu na mpenzi wangu. Baada ya miaka miwili itaonekana kwamba wewe ni mke na mme. Na kimsingi sheria pia imezungumzia haki za hao watu wanaoishi kinyemera, kwamba mnaweza mkaishi bila kufunga ndoa mboya bomani au ya kanisani, lakini ikishaonekana kwamba mna hadhi ya mke na mme, hamtaruhusiwa kuoa au kuolewa. Kwamba wewe una mpenzi wako hamjafunga ndoa, alafu kijisikia baada ya miaka 5 wakati mnachukuliwa kama mke na mme, basi unamweka kando alafu unaenda kuoa, utaruhusiwa mpaka hiyo ndoa yenu, hiyo ya presumption of marriage, hiyo ndoa ambayo sio rasmi lakini ambayo inatambuliwa na sheria, itakapovunjwa kisheria kwa kufuata ile misingi ile, kwamba sasa hii ndoa ambayo haijawahi kuwa ndoa pase lakini ni ndoa kwa mujibu wa presumption of marriage, ikivunjwa ndio utaruhusiwa kwenda kufunga ndoa nyingine. Kwa hiyo unapoishi na mwenzi wako
ukadhani kwamba unaishi naye kinyemera, kwamba sio mke au sio mume, lakini mkaishi ndani zaidi ya miaka miwili, alafu mkaishi katika mazingira ambayo watu wanaona au mazingira yanaonekana kwamba mnaishi kama mke na mume, basi mtapata hiyo hadhi ya mke na mume. Na mkishapata hiyo hadhi ya mke na mume, kuna wajibu wa kisheria unaofuata. Mojawapo ni matunzo, iwapo mmeachana. Mojawapo kifa, kama wewe Christopher unavyosema, huyu atakuwa mmojawapo wa warithi. Mojawapo mtakuwa na mali za wanandoa, mambo kama hayo. Kwa hiyo nadhani hapo nimefafanua na bila shaka umeelewa. Na pia umeuliza kwamba sheria gani zitafuatwa. Kuna sheria mbalimbali zinafuatwa zinazoangalia haya mambo ya kurithi. Kuna sheria ya mwenendo, hiyo ni Probate and Administration of Estates Act. Hiyo inatoa tu mwongozo kwamba utaratibu gani ufuatwe katika kushughulikia mali ya marehemu. Lakini pia katika mazingira mengine, kwa Wakristo na watu wanaofuata utaratibu wa kiserikali wanaoishi mjini, kuna vipengele kwenye Indian Succession Act inatumika. Inatumika hapa, Indian Succession Act. Lakini wale ambao wanaishi kidini kama Waislamu wana utaratibu wao, huo ni mwingine. Lakini wewe nadhani kwa sababu unaonekana mtoto wa mjini, wewe na mpenzi wako, nadhani hizi sheria hizi za kisasa, Indian Succession Act na hiyo ya mwenendo, hiyo ya Probate and Administration of Estate Act, basi zitatumika pamoja na sheria ya mdoa pia. Kwa sababu huyo mwenzi wako kwanza ataanza approve au adhibitisha kwamba kulikuwa kuna hali ya ndoa, afu ndio akisha adhibitisha ndio anafuata sasa huo utaratibu wa kurithi unafuata baadaye. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, bila shaka umepata jibu ambalo bila shaka litakuwa limetimiza dukuduku lako. Asante.